naelekea huko huko. Tunaenda tukafatane. Kwa sababu dharura vivunja sheria. Baba hama. Hama. Kama una kodi baba hama. Tatizo. Ana ugumu ugumu hivi. Sina. Usiwe na ujinga pepe hoho. Sawa bwana. Za mtu uliwa na mtu ila chuma uliwa na kutu. Ukitaka kuendelea kuishi na mimi sasa leo ndio hatima ya maisha yako.